wafungue shule. Unajua hawa wanatudanganyanga. Saa ile wanataka funga mikutano ya hasla, ila anasaidia mahasla, wanapandisha COVID iende juu. Walifunga mkutano ya kesho huko Mumias kwa sababu wanasema mambo ya COVID. Mnasema mambo ya COVID na mnafungua shule kwa nini? Kwa hivyo kama hiyo mambo ya COVID inaenda juu, fungeni shule mpaka January. Kana danganya sisi na COVID yenu, na kumbe mnataka funga mikutano ya hasla. Angalia, kwa nini mkutano ingine inaendelea na singina yendelei? Leo, walikuwa mkutano huko Pondo kwa Raila, wakiwa na wasee wale wa Kikuyu, wanaita nini? Kikuyu Council of Elders. Lakini ni uongo, hiyo ni fake Kikuyu Council of Elders hakuna. Walikuwa wanaenda launch campaign ya Raila, na rabimeti yake ni Peter Kenneth, wakiwa na yisa Kenudia. Kama kweli hii Council of Elders ni kweli, mimi najua mdomo ya kubariki haiwezi kukulani. Kuna mdomo ya kubariki na kulani ni moja. Those kuti neighborhoodisi kuchubisi hii Council of Elders hii wa Kikuyu, wanaita Kikuyu Council of Elders, walilani Raila siku ngine na wakafunja ile makibuyo Kalamash, wakilani Raila. Na leo wamerudi kubariki yeye akuwe successor ya Uhuru Kenyatta. Sisi fake Council of Elders walilaani mheshimiwa Babu Owino wakati alitusi rais, walilaani na kusema atakuwa mwende wazimu baada ya siku tatu asipotubu, na Babu Owino hakutubu na mpaka leo hajakuwa mwende wazimu. Alafu Council of Elders wanaenda huko Pondo kubariki Raila. What kind of misunderstanding is that? Waje niwaambie, hii ni kutudanganya. Kwa nini leo walikuwa wanaomba state house? Mheshimiwa rais alikuwa huko na deputy president, na akaruhusu Raila aende launch campaign yake huko, wakatudanganya na mambo ya Council of Elders. If you are genuine, kwa nini Mungu aende kuomba huko state house? Raila anaenda na mambo ya uchawi huko na maombi inaendelea huko. Niseme ama nisiseme? Niongeze ama nisiongeze? Angalia, nataka nimwambie rais, kitu tunahitajika Kenya ni repentance. I did theology and I did theology up to master's level in the UK and I know theology, and the Bible says kama unataka maombi yako ifike mbinguni, utubu na usamehe wale mmekosana nao. Kwa nini juzi huko Kenal Murang'a mulienda kupiga tia gas kanisa, na tena kesho mukakataza watu waabudu Mumias, na mnaenda kuomba state house maombi yafike mbinguni? That is being hypocritical. We need repentance ya kweli. Kwa nini mnakuja mkutano ya deputy president ya hasla huko Nyamira, aenda apatia watu usaidizi ya bodaboda ya waimbaji kama nyinyi wakakataza na ya makanisa, alafu mnaruhusu Raila afanye mkutano zake, afanye pia huko Kitengela na Nyamira akafanya chana. Mnafikiri Kenya ni wajinga? Kenya is we lack fools in Kenya. Kwa hivyo nataka kusema hivyo, acha tusidanganyane hapa, tuseme ukweli, kwa sababu ukweli itatuweka huru. Bas, kwa hivyo acha nimalizie hapo. Tusaidia waimbaji wetu. You are very important people. Tutawasaidia and support you kabisa. Na muimbe nyimbo mzuri mzuri na muongeze tena na tena. Asanteni sana.